Mzunguko wa pili. Kuanza kwa wahai. Zama alipofikisha Mtume sallallahu alaihi wasallama umri wake miaka 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kuwa mbashiriaji na mwonyaji na pia mlinganiaji katika haki kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na ni taa yenye kutoa nuru. Na kwa hakika ulianza wahai kwa ndoto za kweli, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallama haoni chochote katika usingizi wake isipokuwa kinakuwa kweli pindi anapokuwa macho. Kisha kashuka juu yake roho mwaminifu, yani Jibril, na hali Mtume sallallahu alaihi wasallama akifanya ibada katika pango la Hira. Malaika akamfundisha Mtume namna gani awaongoze watu katika njia iliyonyooka na awaelekeze katika kuifuata dini iliyokuwa sawa sawa. Hali ya Waarabu kabla ya Uislamu. Walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu ni washirikina mno, wakiabudu masanamu na kuyatukuza, na walikuwa wakiua watoto wao kwa kuhofia njaa na umasikini, na wakiwazika watoto wao wa kike hali ya kuwa wako hai kwa kuhofia aibu na kusemwa, na walikuwa wakigombana na huku wakitofautiana, wakipigana baadhi yao na wengine kwa sababu ndogo ndogo. Kulingania kwake kwa siri. Alianza Mtume sallallahu alaihi wasallama kulingania kwa siri zama ziliposhuka juu yake aya za mwanzo katika sura Mudathir. Mwenyezi Mungu akimwambia, ya ayuhal mudathir, ewe uliojifunika maguo, kum fa andhir, simama ukaonye, wa rabbaka fakabbir, na mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahir, na nguo zako uzisafishe, wa rujza fahjur, na mola na maasi uyaame, wala tamnun tastakthir, wala usizuie kutoa kwa kutaka kukithirika kwa wingi, wali rabbika fasbir, na kwa mola wako subiri. Mtume akawalingania kwanza watu wa nyumbani kwake na wale wanaungana miongoni mwa wakweli wake ambao walikuwa kiukubali ukweli wake. Akawalingania katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kushikamana na kudumisha umoja na kuacha kupigana, na kwa hakika alilingania kwa siri kwa kuhofia kuwashtusha watu kwa jambo ambalo hawakulifahamu wala hakuwahi kulisikia. Waumini wa kwanza kabisa kumwamini. Wa kwanza kumwamini Mtume kati ya wanawake alikuwa ni Khadija, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye Bi Khadija alikubali ukweli wake, alikuwa na ukubali ukweli wa utume wake kutokana na yale yaliyodhihiri kutokamana na alama zilizoonyesha juu ya unabii wake tangu safari yake pamoja na mtumishi wake Maisara. Na wa kwanza kuamini kati ya wanaume ni Abu Bakari ni Siddiq, naye alikuwa ni mkweli wake kabla utume wake na hakuwahi kupokea kutoka kwake uongo. Na mwingine ni Zaid ibn Haritha, naye alikuwa akimilikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mtume akamwacha huru. Na wa mwanzo kuamini kati ya watoto ni Ali ibn Abi Talib, naye alikuwa kilelewa na Mtume. Na kwa hakika Abu Bakar aliwalingania wale wanaompenda na wale anawapenda, wakamkubali watu wengi, miongoni mwao ni Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu mwongofu, na kisha Zubairu ibn al-Awwam. Kulingania waziwazi. Kulidumu kulingania kwa siri kwa muda wa miaka mitatu. Walikubali katika wakati ule wengi kati ya mabwana wakubwa na viongozi. Baada ya hapo akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kulingania waziwazi baada ya kushuka kauli yake Mwenyezi Mungu isemayo, fasda bima tu'mar wa a'ridu 'anil mushrikin, basi tangaza yale tunekuamrisha na uwaonye washirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya Jabal Safa na akanadia watu wake, na alzama walipokusanyika akasema kuambia, je, mtaniamini kwa kile nitakachokupeni habari? Wakasema ndio, wote wakasema ndio, hatukuwahi kujaribiwa na wewe uongo tangu kukua kwako mpaka sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ziokweni nafsi zenu kutokamana na moto na mtambue kuwa hakika ya mimi ni mwonyaji kwenu ninyi kutokamana na adhabu iliyo mbaya. Akasema juu yake, ammi yake aliitwa Abu Lahab, umeangamia ewe Muhammad, hivi ni kwa hili ndio umetukusanya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki yake akashusha suratul Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab, na yeye pia ameangamia. Kuwakusanya ndugu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya watu wake wa karibu na ndugu zake
zama iliposhuka kauli yake Mwenyezi Mungu juu yake, wa andhir ashiratakal aqrabin, na waonye ndugu zako wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafikishia ujumbe wa Mola wake na akawaonya kutokana na adhabu ya siku ya mwisho, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, haitomfaa mtu mali yake wala watoto. Akazungumza na watu maneno laini isipokuwa ammi yake Aba Lahabi, kwa sababu yeye alikuwa ni adui aliyokuwa mbaya zaidi, na kwa kuwa yeye Abu Lahabi alirejesha majibu mabaya mno, na akawataka wamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake ili amfanyie mabaya. Lakini Abu Talib akajibu akasema, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, tutamzuia maadamu tupo hai. Taasubu ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalibadilika mapenzi ya Makuraishi kwa Mtume kuwa ni chuki, na ukaribu wao kawa ni mbali, ukweli wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa ni uongo, na matendo yake yakawa ni upuuzi. Na hivyo ni tangu walinganie katika ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuitia kasoro miungu yao na kuinasibisha kila mwenye kuabudu na upotevu. Na kwa hakika walienda kwa ami yake Mtume na wakamtaka ami yake amzuie Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuinasibisha miungu yao na upotevu na kuwafanya baba zao kuwa ni wapotevu. Akarejesha majibu mazuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika kuieneza dini na kuitangaza kalima ya haki.